leo tumeshukuru sana kwa mkutano umefanyika. Malengo yetu ni moja. Nataka kushughulikia maneno ya huyu jamaa aitwa Kinaro. Kwa wale hawamjui, alikuwa tisa hako before. Aliweka chini hata hapa asikiki. So because now we have the face of UDA Nyamira, huyu jamaa anaitwa Ene Komariba. Leo tumetumwa Nairobi ashughulikie kutoka Nairobi hadi ground. Na kana na yeye maneno ya UDA yende mbele na William Samuel Ruto akuwe rais wetu. Thank you so much.